To spot a Kenyan is very easy. Kujua tu huyu ni Mkenya ni virahisi kabisa. Number one, a Kenyan person ni mwenye akiendesha gari, ataweka hii mkono ya left kwa gear na gari ni automatic. Ni mwenye anaenda kwa restaurant na anaambia waiter ati nilete kama ya ule. A Kenyan person ni mwenye akikuwa surprised, the first word yenye atasema ni guy. Ni mwenye akienda strike, lazima tumie slogan ya bado mapambano na haki yetu. Yetu. Ni mwenye anaenda kusoma India na anarudi na accent ya America. Ati, as I was saying, we gotta do this again. We gotta be soon. You know what I'm saying? A Kenyan person ni mwenye akikomba kalamu harudishi na akirudisha kifiniko imetafunwa. Ni mwenye ananunua mineral water once na nabaki na hiyo chupa akichota nayo maji ya tap for 2 months. A Kenyan person ni mwenye anapoint vitu na mdomo. Nasikia akisema, sijasema muende, nimesema ule, ule.